kabla sijamaliza, leo tuna kesi moja ambayo tunahitaji wewe ukupe msaada katika hii play ambayo inaendelea. Hii ni goaltending au sio goaltending? Tunamwona hapa mchezaji wa JKT anaenda na attack, lakini Mr. Watwat anaenda kuiblock ile shot na tunaona kabisa anaizuia. Wewe kwa view zako unaona kwamba hii ni goaltending au sio goaltending? Na kama ni goaltending, referee alikuwa wapi kuita hii kama ni basket?